Aliyekuwa mwanahabari wa kituo cha Radio Citizen, Joyce Gituro, amempoteza mamake mzazi. Joyce, katika ujumbe, alioshare kwenye mtandao wa Facebook pamoja na picha ya mamake. Aliandika, "Go well, mama. Heaven has gained an angel." Katika ujumbe mwingine, ambao alishare baadaye, Joyce anasema, "Yes, death is inevitable. But the loss of a loved one, especially a mother, can be so painful. Even at old age, we all desire to continue to see our loving mother strong and living. Go well, mama." Kati ya wanahabari waliotuma risala za rambirambi ni akiwemo Geoffrey Mwamburi, Masimbone, Kaka Zema, Jeff Kuria, Mwanahamisi Hamadi, Jacqueline Kalenga, Florence Andei, bila kumsahau Fred Obachi Machoka aliyeshare picha na ujumbe wa kumfariji Joyce pamoja na familia yake. Nasi tunasema pole, pole, pole.